kuria ukona makia na nje yani uliwotona makia ndee daka daka isemero daka isemero indaka sisiku litangwe indaka ilitangwe ya poe na wase nga kidogo ni kuringelwe kwanza wale wakumtemelarwe. As always, working in always. Iko tiki masizu, around the best soloist. Iko mo dikana ba I pitch band, but the best vocalist. But to not that the best jungleist. Daka isemero, indagaya si seke nomo. Rekana na kinani, iyo ni kioto. Jumi ni kijangalia kwa kioto. Iko na kwa the next CEO. Natiwe ka odo weta kuira Juliana tore mako Juli ana hali ndakaisemero ndakaitero lido no ipoe kiraro si awirinja mkeka liko ndakaisemero itisi inya kuhida mudoro ndakaisemero waikosea utetao tawe ndiro muro. Okay, wait a minute. I'm going to take a photo. I'm not going to take a photo. The case is mero. I'm going to take a photo. The case is mero. No more. We're going to take a photo. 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 Sema iti lafu iti lafu iti lafu sande kidono yesterday on the confinement jioni wakaambiwa mmesema sana Kiswahili mingi nataka muandike ya kimbeu na mkuje muifanye actually it's the first one ya complete yake.